Live. You're listening to Live with Man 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 the podcast. Mambo vipi ese, karibu tena kwenye session nyingine ya Man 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 the podcast. Na kama unasikiza leo kwa mara ya kwanza, tunachofanya hapa tunajaribu kuzungumzia mambo yanayopitiwa na wanaume na changamoto yanayopitiwa na wanaume, lakini tukiangalia zaidi upande wa mental health. Na ndio maana tunaita Man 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 the podcast, au sio? Tunapatikana kwenye Twitter @manthepodcast and on Instagram @manthepodcast. Mimi naitwa Michael Baruti, and as always Nadia is here with me. Nadia, hi everyone. Nadia, nice hi. To have you back with us. Na for our new listeners, karibuni. Yes, and it's amazing. Well, tumekaa literally tumekaa by the beach. Oh yes, we have a beautiful view. Tuko hapa, tuna the ocean, tuna sky, kuna kijani hapa, kuna rangi nyingi. Yes, so we are literally recording by the beach today, and this is all shukran kwa mgeni wetu alio ambaye ilibidi atutoe tunapo record na tuweze kuja kumfuata. Tunakushukuru sana kwa kutuleta baharini mzee. Asante. Na leo bwana tumekuwa joined na waziri wa mali asili na utalii nchini Tanzania, Dr. Hamis Andrea Kigwangala. I think this is the first time we've had a very high profile guest kwenye podcast yetu toka tumeanza, which is a good sign. It means kwamba tunakuwa na watu wanaweza kutusikiliza mpaka na watu wengine kabisa. Watu ambao wanaweza ku influence policy pia. Kwa hiyo you never know, something good might happen out of this. Dr. au mheshimiwa, karibu sana kwenye podcast yetu. Asante sana. Michael. So, kabla tujaanza kabisa, una prefer tukute nani? Kwa sababu hatupo kisiasa zaidi leo. Hatupo kwenye maswali ya kukuuliza kuhusiana na tembo na nini na nini. Hatukuulizi kuhusiana watu waliopanda mlima Kilimanjaro na vitu kama hivyo. We are here just to speak about mental health. Na vile tunataka kuzungumzia life in the public eye. Kwa wewe ambaye ni public figure. So, tukute nani leo? Tukute Brother Miss, tukute Dr. Miss, tukute Mheshimiwa Kigwangala, au just tukute HK, au tukute Miss. Which one do you prefer? I'm a man with so many names and titles, yeah. But yeah. Kwa vile mimi Hamisi tu, Hamisi Kigwangala. Ukipenda kwa kifupi, unaweza kuniita HK. Yeah, ukipenda unaweza kuniita siku hizi, wadogo zangu wananiita kaka Kigwa. So, Brother Kigwa. Dr. Kigwangala au Hamisi Kigwangala. Tukirudi nyuma kidogo, bado tunataka kuzungumzia life in the public eye. Na wewe umekuwa kwenye mbele ya macho ya jamii kwa muda kidogo. Nadhani kama kumbukumbu zangu zitarudi vizuri, ninavyokumbuka mimi ni takriban miaka 10 sasa, kwa ambao maybe hatukuwa kwenye siasa kwa undani sana. Inawezekana ndani ya chama na vinginevyo imekuwa kwa muda mrefu sana. Mimi binafsi nimeanza kukufahamu nadhani 2011 2012. 2010 11 12. Na nadhani kwa sababu ya kipindi kile cha mgomo uliotokea wa madaktari. So labda tukitaka kuanzia hapo na ukizingatia hicho ambacho tunazungumzia leo, kitu gani kilikupush kuamua kujiweka mbele ya jamii na watu na jamii ianze kukujua zaidi? Naweza kusema ni my inclination kwenye utumishi kwa watu na utumishi kwa watu wengine, ambayo imekuwa ni, naweza nikasema ni tabia yangu ama ni mwenendo wangu toka nikiwa mtoto mdogo. Kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi kwa muda mrefu sana, na ninaweza nikasema kwa mara ya kwanza nimechaguliwa kuwa monitor nikiwa darasa la kwanza shule ya msingi Kitongo pale Nzega. Na hivyo hivyo nimeendelea kuwa kiongozi throughout maisha yangu ya shule ya msingi, sekondari nimekuwa kiongozi, chuo kikuu nimekuwa kiongozi, na kama daktari pia nimekuwa kiongozi. Kwa hivyo nimekuwa tu kiongozi maisha yangu yote. Na kwa nini nimekuwa na kuwa kiongozi? Kuna mara kadhaa nimewahi kujaribu kukataa kuwa kiongozi. Kwamba kuna kipindi nilianza kujielewa na kuanza kuelewa nataka kwenda wapi, na nikaanza kuona kama mambo kama michezo, mambo kama uongozi yanapoteza muda wangu, na hivyo nahitaji more focus kwenye masomo. Lakini wenzangu hawakukubali. Kwa hivyo nadhani ni namna tu ambavyo najiconduct kwenye jamii, ninavyojiweka kwenye jamii, ninavyohusiana na wenzangu, nashirikiana na wenzangu, ninavyojitoa kwenye mambo ya watu wengine, imekuwa ni sifa ambayo ikitokea tu kwa watu 10 wanataka mmoja wao awe kiongozi, watanipoint mimi. Kwa hivyo mara kadhaa kwa kweli nimekuwa na kuwa kiongozi. Kwa hivyo sio kwamba nilipenda kuwa kwenye public eye, kwenye macho ya jamii, pana. Nadhani ni kitu kilikuwa ndani yangu. Lakini katika hatua fulani wakati nakuwa, pia mzazi wangu wa kike, mama, ambaye amenilea, naye alikuwa kwenye maisha ya kisiasa. Kwa hivyo pia akaniingiza kwenye chama.
kuanzia chipukizi nikiwa shule ya msingi, fanya mafunzo ya chipukizi ya Chama cha Mapinduzi, nimekuwa Green Guard, nimekuwa mmoja wa vijana kama ambavyo nilikuwa nikimuona mama akifanya kwa sababu nikiwa darasa la kwanza huko la pili mama yangu aligombea nafasi ya kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya Nzega akashinda na mimi nikiwepo nikiwa chipukizi wakati huo. Kwa nilikuwa naona anajieleza mbele ya watu naweza kusema nilikuwa nakuwa thrilled to some extent. Hivyo hivyo akaja akagombea kuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM mkoa wa Tabora akashinda tena. Na mimi sasa hapo nimeshaanza kuwa na akili, nafahamu nishakuwa sekondari. Kwa hivyo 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 na mimi nikaendelea kwenda sekondari, kwa mfano nikagombea ubunge kwenye bondi letu ilikuwa inaitwa COID. Gombea ubunge nikashinda, nilikuwa nawakilisha bondi langu kwenye bunge la shule. Baadaye nikaenda bungeni kule nikagundua kuna nafasi ya speaker, nikagombea uspika, nikashinda nikawa speaker. Kwa hivyo nikaendelea kuwa nagombea hivyo hivyo. Kwa hivyo pia nadhani ile grooming at a very young age nayo ilichangia pia kwamba nina kugombea yani ikawa kama desturi. Kwa hivyo ile pia nafikiri ikanishape kuwa ninapoishi kwenye jamii ni lazima nijitoe kwenye mambo ya watu, ni lazima nishiriki kwenye mambo ya watu, ni lazima niwatumikie wenzangu ili siku ikitokea nataka kuomba nafasi basi nichagulike. Kwa hivyo nadhani ile ikajenga base, a very strong base ya mimi kuja kuwa kiongozi wa kisiasa. Sasa kwa nini nilikuja kuomba nafasi ya ubunge? Nakumbuka mwaka 90 na kama sio 93 94 huko kulikuwa kuna uchaguzi mdogo pale Kigoma mjini, jimbo la Kigoma, na kuna ule uchaguzi mdogo tulikuwa tunafuatilia siasa. Na wakati huo vyama vingi vilikuwa vimeanza kuingia, kukaanza kuwa kuna mikutano ya vyama vingi. Na Kigoma ni mji watu wanapenda sana dialogue, wanapenda mijadala na ubishi, wanasifika kwa ubishi. Waha. Waha si mchezo. Kwa hiyo nikawa na tulikuwa tuna sneak out, tunatoka hostel, nilikuwa nasoma Kigoma Secondary School. Kwa hivyo tulikuwa tunatoroka shule, tunaenda kwenye mikutano ya kisiasa, tunasikiliza wanavyobishana, tunaenda kwenye vijiwe, tunafuatilia. Lakini pia Kigoma kulikuwa kuna desturi pia ya dialogue very strong za mambo ya dini. Mimi ni Muislamu, kwa hivyo kulikuwa kuna dialogue very very strong za schools of thoughts ambazo zilikuwa zinatofautiana. Hawa wana school of thought hii, hawa wana school of thought nyingine, wanabishana. Mimi nimesoma pia dini kwa kiasi kikubwa, kwa hivyo nilikuwa napenda pia hizo dialogue, namna wanavyojenga hoja, wanavyoongea. Nafikiri ile pia ni sababu ya pili ambayo ya tatu ambayo ilinifanya pia nikawa napenda mijadala. Lakini pia kama nakumbuka, sijui kama ulikuwepo Michael enzi hizo, kulikuwa kuna mijadala mikali sana bungeni miaka hiyo kwa bunge la chama kimoja, lakini kulikuwa kuna wale G55. Yes. Kina Tumtemeke Sanga, kina marehemu Njeru Kasaka, mzee wangu ameondoka juzi, na wengineo walikuwa wanabishana sana kule bungeni kuhusu kudai serikali ya Tanganyika, kwamba Tanganyika imepotezwa, kwa nini Zanzibar wanadai serikali yao, na kwa nini Tanganyika haionekani, Zanzibar wana nchi yao, nchi ya Tanganyika imeenda wapi? Yeah. Nafikiri unakumbuka hiyo mjadala. Sasa na mimi ndio kipindicho nilikuwa nakuwa. Kwa hivyo nikajikuta pia ninavutiwa sana na mijadala ile ya kule bungeni. Kwa hivyo nikaanza kujikuta pia natamani kuingia kwenye mijadala ya namna hiyo. Kwa hivyo hii culture ya dialogue, culture ya discussions, very strong discussions ambazo watu wanajenga hoja kuanzia kwenye dini, kuja bungeni nafuatilia kwenye vijiwe, ubishi wa watu wa Kigoma na upinzani kuingia. Na ile mwaka 95 niko kidato cha 4 sasa, nikawa nashuhudia sasa mijadala mikali kabisa ya kisiasa, nilizo unasikia kitu kama Profesa Lipumba, unasikia zile elimu, unasikia sifa Fulbright scholar, tunamaliza shule. Kwa hivyo unasema jamaa limesoma kweli kweli. Yeah. Kwa hivyo unavutiwa. Lakini pia akaja mtu mmoja anaitwa Profesa Amani Walid Kaburu. Profesa Kaburu kutoka Marekani. Sasa naye akaja, sasa ndio akawa anagombea ubunge na mgombea. Mimi nilikuwa CCM, anagombea na mgombea mmoja, mzee mmoja Mhindi hizo pale na Kigoma mjini ambaye alikuwa maarufu sana. Sasa unaanza kuona zile discussions mpaka tunaogopa sisi tuliokuwa tunamshabikia mgombea wetu wa CCM. Unalisikia Likaburu linapasua jukwaa, yani linajaza watu. Sasa ili kweli profesa. Kwa hivyo ile nayo ikawa inavutia. Kwa hivyo unakuta wewe ni CCM unakimbia kwenye mkutano wa Kaburu kwenda kusikiliza
mjadala, maelezo, wanamwaga sifa zake namna alivyosoma. Ile pia ikanijenga kwamba okay, natamani siku moja nije kuwa mbunge fulani hivi aliyesoma kama ili jamaa alikaburu. Lilitushinda kwenye kesi, na wakawa wanaelezea sasa na vyama vyao vya upinzani, wakawa wanaelezea namna walivyotushinda kwenye kesi, maana walikata rufaa dhidi ya mgombea wetu wa CCM na wakatushinda kwenye kesi. Sasa zile discussions kwa kweli ziliniathiri sana, kwamba what kind of a person I want to be when I grow up, kwamba okay, napenda mijadala, napenda open discussions, na napenda kuvumilia hoja za wengine, lakini wakati navumilia najipanga na mimi kutupa mashambulizi yangu, kwa sababu ninajiamini kwamba nina uwezo wa kupambana kwa hoja. Kwa hivyo ile culture kwa kweli ilinijenga sana. Na unahisi kama baba, kama kiongozi, unahisi nyumbani kwako kuna hata kuna katika watoto wako na yupo ambaye anafuata nyayo zako? Unaweza kusema huyu anakuja, atakuja kuwa mtata kama mimi. Unaona dalili? Sidhani kama mimi ni mtata. Lakini nawaona na nawafuatilia kwa ukaribu, hata katika wadogo zangu tu nawaona wapo, wanakuja vizuri. They can make very strong arguments, they can deliver very good speeches. Nawaona katika wadogo zangu, lakini pia naona katika watoto wangu. Na naona interest zao. Kwa mfano, mimi nilikuwa na interest sana ya kushiriki kwenye debate, kusoma vitabu, kufuatilia history. Mimi hapa ukisema tuanze kuongea historia hapa, tutaongea kuanzia Cleopatra, kina Mark Antony, tutakwenda tutaongea mpaka Byzantium, tutaongea na Constantinople. Ukitaka tuongee historia ya Uislamu, tutaongea kuanzia kule Mecca, Medina, Masjid Al-Aqsa, Sulemani wa Daudi, tutaongea yote hayo, hadi stories za kwenye Biblia. Kwa sababu gani? Kwa napenda kusoma vitabu na kufuatilia history. Kwa hivyo nawaona sasa watoto wangu wana hizo interest. Kwa hiyo naona mfano mtoto wangu mdogo kabisa, at the age of 5 anamaliza kitabu chenye kurasa 200, kurasa 140. Na anasoma kabisa, anaacha kucheza, anaenda anasoma, na ameweka ratiba yake kwamba lazima asome. Kwa hivyo ninaona kuna zile interest ambazo mimi nilikuwa nazo, kwa sababu kuwa na uwezo wa kujenga very strong arguments unahitaji kuwa na knowledge, unahitaji kuwa na point. Yani huwezi kuwa unatoa sauti tu, huna point, unapiga kelele sasa, maana you're not making any argument. To make argument ni tofauti sana na kupiga kelele. To make argument maana yake unatoa, unajenga hoja na unakuwa na substance kwenye hoja yako. Now, Dr. Miss Kigongala, tukirudi kwenye swala ambalo tunataka kuzungumzia leo, ambapo ni maisha mbele ya macho ya jamii, na one of the reasons ambao nadhani itakuwa interesting na watu wengi watasikiliza leo, kwa sababu wewe ni kati ya watu ambao wanasema watu wanakuwa na polarizing opinions kuhusu wewe, especially kwenye mitandao ya kijamii ambapo ndio wengi sana tunakufuatilia. Na kama nilivyosema awali, unaweza leo ukaongea hili watu wakalichukua, na one thing ambacho nadhani watu wengi either wanavutiwa na wewe au wanachoka ni kwamba huna tatizo. Yani mtu anaweza akakutwitter leo, mnaweza ukabishana na mtu vizuri tu, kesho ukaconversate naye vizuri kabisa. Yani ni kipi ambacho kinakuwa kichwani kwako kwa kuweza kujiengage na watu namna hiyo? Kwanza, siri ya urembo ya kwanza, I don't take things personal. Kwenye mijadala inayoendelea, kwenye arguments zinazoendelea, kwenye jambo lolote lile, either inanihusu mimi au inamhusu mtu mwingine, huwa sina chuki binafsi na mtu yeyote yule kwenye mjadala. Na wakati mwingine kwa kweli hutokea mtu akanikera, nikamblock, na mblock tu kwa sababu naona anafanya labda anatukana. He's not arguing, sasa anatukana, he's being abusive and insulting, so naona sasa this is just too much. Sio discussion ambayo ningeitarajia. Kwa hivyo naona huyu hana hadhi ya ku even kunifollow na hata kuwa na fursa ya kuengage na mimi. Kwa hivyo naona sio, hana ile hadhi ya discussion na mimi. Kwa hivyo naweza nikamblock. Sasa utashangaa sana wakati mwingine nikimblock mtu, unakuta ni mtu labda zile wao wanaita nini, parody. Yeah, parody accounts. Ni mtu kabisa, yani mtu genuine kabisa, lakini aliamua tu kufanya ujinga. Sasa baadaye unakuja unakutana na the real person, anaomba bana, mimi naomba unifungulie bana. I'm missing out on a lot of things. Naomba mtoe kwenye kifungo. Kwa hivyo mtu anaomba atoke kwenye kifungo. Kwa hiyo, simwone nani? Mimi fulani bwana,
hiyo akaunti yangu ya siri private. Ya okay, sawa. Sasa nenda na mfungulia. Ushamjua mtu mwenyewe. Kwa hivyo huwa inatokea hivyo. Na wafungulia. Ukiwafungulia then wanaacha kuwa toxic. Kwa hiyo unagundua kwamba watu pia nao wanapenda kuengage na mimi. Na wana enjoy na discussion na kiongozi wa serikali. Lakini siri ya pili ambayo vema sio tu kwa mimi na hata kwa viongozi wengine na watu wengine mashuhuri wakaelewa kwamba unapokuwa mtu public, wao wamesema public figure, unapokuwa mtu wa umma unapaswa kujua kwamba maisha yako sio maisha yako binafsi tena. Ni maisha yanayo influence umma, ni maisha ambayo yanaathiri mwenendo wa jamii kwa ujumla wake. Kwa hivyo ukiwa hivyo unatakiwa ujue nafasi yako kwenye jamii. Unatakiwa pia ujue kwamba kwenye jamii watu ambao wanakutazama wewe, kuna watu wa aina nyingi tofauti tofauti. Na kwa sababu sasa wewe umeshakuwa public property, mali ya umma sasa, maana yake wanao kufollow ni watu kwenye spectrum wa kila aina. Tokea wajinga, wasomi, wajanja, matapeli wa mjini, kweli kila aina ya mtu anakufollow. Ambao wana interest tofauti, wanauelewa tofauti, wana mtazamo tofauti, na wote hawa wanakutazama wewe na wanaweza, kwa sababu wanahisi wewe ni mtu ambaye ni public, wakafikisha ujumbe aidha, kwa mfano kama mimi leo ni nafasi ya waziri kwa serikali, yani hasira zao, kinyongo chao, chuki zao, mawazo yao, wakapitisha kufikia kwako. Wanaamini kwamba yakifika kwa waziri yamefika. Kama ni hasira, wakazifikisha zile hasira kwa waziri. Na wao wakasikia raha, yani wakasema leo nimetukana serikali. Huwa kuna utani na unaga kwenye group la rafiki zangu madaktari, wanasema jamani, njooni tunywe alafu tuilaumu serikali. Yani kuna hiyo feeling kwenye public kwamba watu wakae wanywe, wale washibe, alafu wakishamaliza sasa waanze kazi ya kuilaumu serikali. Yani kwamba nalo ni jukumu moja wapo la umma. Yeah. Kwa hivyo ukishaelewa hivyo, unapaswa kuwaelewa watu ambao pengine wanaingia in conflict na wewe, wanakushambulia. Na kama mashambulizi sio binafsi sana, alafu sio ya uongo, labda mtu ananishambulia kuhusu labda utendaji wangu wa kazi, kuhusu mapungufu yangu ya kazi, ama kuhusu mapungufu yangu kitabia. Mimi najijua mimi ni mali ya umma, nimeshakuwa public sasa. Kwa hivyo naweza nikawa mimi mambo yangu binafsi yamekuwa limited kwa sababu tu mimi ni mtumishi wa umma. Kwa hivyo vitu huwezi kufanya tena. Kwa hivyo mtu akikupiga wewe binafsi kutokana na tabia zako ama mwenendo wako, inabidi ukubali. Kwa hivyo saa nyingine unaweza ukamute. Saa nyingine unaweza kusema kweli hapa nimechemka. Kwa hiyo unajifunza pia kutoka kwenye comments za watu ambazo pia ni negative. Sio tu zile za sifa, wanakusifia na kusifia, hapana. Lakini la tatu, mimi kwa vyovyote vile, pamoja na kwamba najua ni mali ya umma, ni public property kwa sababu ya nafasi yangu kwenye jamii, imeshakuwa hivyo, siwezi kukwepa. Lakini I would like to be myself. Kwamba ningependa nibakishe utu wangu. How do you balance? Nimbakishe Hamisi Kigwangala. Una balance vipi hapo mheshimiwa, between kuwa mali ya umma na wewe kubaki kuwa Hamisi? Kwa sababu mimi ameenda kufollow kwenye mitandao ya kijamii, sina muda wa kuchambua hiyo. Mimi ninachojua tu ni Hamisi ni waziri. And so how do you balance that? And then do you feel like hii inakupa swala zima kwa mali ya umma mentally, inakuchosha ukifikiria from your mental perspective? Yeah, it does. Sio kazi rahisi. Hata kidogo sio kazi rahisi kudini na frustrations za watu. Yaani kwa mfano, nakupa mfano wa recent. Juzi kati hapa, actually nilikuja hapa Siku Village Spurs, nilipromise rafiki yangu mmoja kule kwenye mtandao anaitwa Rolling South, ama Madenge. Shout out to Madenge. Yes, Madenge. Yeah. Nilipromise kule kwenye mtandao in public. Yeah. I did it on purpose. Because I just wanted to make it something funny so that the public can also follow. Yeah. Kwamba, this minister anaenda kula lunch na just an ordinary person. Yeah. Ambaye simjui, stranger by the way. Kwa hivyo nikasema, today I'm going to have lunch with Madenge. So nikamkaribisha. Nikataka nikasema kabisa a lunch of steaks. Yeah. Kwa hivyo nikafikiria wapi steaks nzuri, nikasema Spurs, kaja naye hapo. Kwa hivyo wakati tunakula lunch na Madenge na mtu mwingine,
alikuwa pale msaidizi wangu. Tukapiga picha kile chakula, hizo steaks. Yeah. Madenge alisema we need receipts. Tuchukue receipt. Kuna watu wabishi. Yeah. Akasema tuchukue receipt. Kwao tukapiga picha. Tulipopiga picha, mimi nikawa nayo ile picha. Usiku kabla sijalala nikaa naangalia TL yangu nikagundua kumbe kumetokea discussion kubwa sana kwa sababu nilikuwa na update kwamba okay Madenge kachelewa dakika 42 nilione ile nika update tena Madenge amefika tunaendelea sasa na lunch kumbe Madenge ni mtu mzuri such an amazing guy na nani kumbe ni mtu very professional pia ukimwona kwenye mtandao huwezi kujua lakini mtu professional kabisa na kazi yake very smart young man kwao nikasema kwao nika update kidogo kule kumbe mimi sikurudi tena kule. Yeah. Nikuja kurudi usiku kabla sijalala. Sasa naangalia TL naona comments nyingi sana. Kwa hiyo nikasema ala, Madenge was right. We needed a receipt. Kwa hiyo nikapost picha ya msosi. Nikapost ile picha kwenye table. Yeah. Alafu yeah. Nikapost picha bila vichwa vyetu kwa sababu sikuwa na uhakika kama Madenge angependa sura yake iwe public. Mm. I was not sure. Yeah. Kwa hiyo nikakata, nikapost tu. Yeah, niliona kuanzia mabega moja chini. Sasa pia nikaenda nikapost Instagram. Yeah. Huko Twitter it was very well received. Watu walifurahi na nini na nini. Kule Instagram kulikuwa bado kuna toxic discussion kwenye page yangu kuhusiana na mjadala wa Simba. Oh yeah. Wakati mimi sikuanzishia kule wala sikuwahi kupeleka kule Instagram. Kukaa kuna hiyo discussion kule. Sasa ikaingiliwa na comments za mimi na Madenge ambacho ni kitu tofauti kabisa. Yani wala sikuwa na ideation ya mambo ya Simba ama kumlenga mtu yeyote yule. Yani sipo kwenye discussion ya Simba kabisa. Yani it was just a social discussion ambayo mimi ni extend mwaliko kwa jamaa ambaye nampenda tu anapo engage character kwenye mtandao ya Madenge. It's very funny. Yeah, true. Kwa hivyo nikagundua kumbe it was wrong kwa mimi kutoa mjadala kule kwenye Twitter kuleta huku pengine watu hata hawamjui Madenge ni nani. Kwa hivyo hata hawajui kwa nini mimi nimemwalika Madenge kwenye lunch. Kwa nikasema hiyo nimechemka. I wanted to take it down lakini nikasema okay, ngoja niache. Nikaiacha tu. Nikasema ni block comment. Nikasema hapana, ngoja niache. Nikaacha. Ilivyoendelea baadaye wakaacha wale watu wa Simba ku comment, wakaja sasa watu wengine tu sasa general wakaanza ku comment kuhusu kodi za wananchi na kuhusu msosi uliowekwa pale kwamba tunakula kodi za wananchi. So such an example ya kodi za wananchi kwenye chakula on such a social post. Na I'm not even sure kama ni kodi za wananchi kwa sababu yani ni pesa ambazo mimi nimezipata kwa namna yangu nyingine tu kwa shughuli zangu nyingine kabisa wala hata sio pesa za ubunge ama za uwaziri. Anyway, nikasema sasa mimi ni public figure, mtumishi wa umma. Bado ni waziri hata kama tunamalizia lakini bado ni waziri. Anyway, nikasema watu wana haki ya kucomment. Watu wengine wakaja wakaniambia take down hiyo post ya chakula. Nikasema okay, I go out, I eat nice food, I go to nice places. I normally never post there. Huwa supposed, hata siku moja, huwa naposti mambo ya kazi tu, na mambo yangu mingine ya utani na vitu kama hivi. Lakini huwa supposed kwa ajili ya kushow off. Sababu najua, kuna watu wengi wana hasira, wana uchungu, wana hustle zao, hawajafanikiwa. Wanaweza kukuchukulia wewe, ukiwa naposti haya maisha unayoishi, kama vile una show off, unajionyesha mbele yao, ama unawalingishia mafanikio yako. Kumbe hapana, lakini this particular post niliposti kwa sababu ya precedence ya mimi kumpromise Madenge kwenda naye lunch. Yeah. Ambao ilikuwa tu guest ambao mimi nilikuwa na extend kwa this funny character wa kule kwenye Twitter. Kwa hiyo nikagundua anyway it was wrong of me kuleta mjadala huku. Lakini hawa wana haki yao ya kucomment kuhusu hicho. Lakini ndio hivyo. Does it bother you? Unaona mambo kama do they get to you? Yaani kabisa yani mpaka unakasirika unasema why watu hawaelewi. And then come it bothers you. Why do you still choose to engage through social media? Bother queries sometimes they bother me. Kama vile mtu mwingine yote yani nilisema mimi napenda kuwa na maisha yangu. So kazi yangu ya utumishi kwa umma it doesn't have to steal my life. Kiruhusu hilo pia unaweza kashinda kuishi maisha yako. And mind you, I'm only 45 and I was growing up during the internet era. Mimi nimekuwa kati internet inaingia. Kwa hiyo maisha yangu pia yanahusiana sana na teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hivyo kusema nitaruhusu utumishi wangu kwa umma uniibie furaha kwenye maisha yangu, that's a very wrong thing to do in my own perspective.
lakini pili na kuengage pia mimi najifunza. So I'm still work in progress. Najifunza pia kutoka kwa watu wengine. So nikiengage na watu kule najifunza. Lakini tatu kwangu mimi hizi social networks ni tools za kufanyia kazi as a politician. Unless mtu hujui the power that the internet has kwenye maisha ya binadamu ya leo, unaweza ukaignore the presence of social network. Sasa kwa mimi ambaye ninaamini kwamba hii mitandao ya kijamii ni tools za kufanyia kazi, ni tools za kufanyia biashara, ni tools za kuexpress mambo mengi, ni tools za kujifunza pia kuabsorb mambo mengi kutoka kwa watu wengine, siwezi kuacha kutumia mitandao ya kijamii. Na hata kama inanibodha, I'll just find a way ya kukushen madhara ambayo yanajitokeza na uwepo wangu kwenye mitandao ya kijamii. Sema tu kuna nyakati nikiona imekuwa too much na punguza. Lakini pia kuna namna unaweza ukadeal nazo toxic discussions, kwa mfano kama hii ya Simba, umeona imekuwa very rough. Unaweza ukadeal nayo kwa kublock comments kwa mfano wakati mwingine. Lakini pia unaweza ukadeal nayo kwa kuacha kujibu na ukanyamaza. Unaweza ukadeal nayo kwa kuacha kusoma comments, sababu zile comments zingine zinaumiza. Lakini pia unaweza ukadeal nayo kwa kuacha kupost for a while. Kwa hivyo wakati mwingine utaona mimi wana take a break for a week or two, sometimes even a month. Kwa mfano discussion iliibuka mwezi January mwaka huu, kama unakumbuka, ilitokea Mheshimiwa Rais akiwa kule Chato, kule Bondo Island. Alienda kupumzika kule siku ya mwaka mpya ile tarehe 31 December 2019 kuingia 2020. Alipoamka kule akatupiga mimi na katibu mkuu kwenye wizara. Yes, yeah. Sasa mimi ni siku ile wakati anatupiga, mimi nilikuwa naenda jimboni kupumzika na kufanya sherehe ya mwaka mpya na wananchi. Ikiwa hewani kabla sijatua Tabora, tulitua Katavi. Sasa kabla sijatua Katavi, yani Mpanda, maana ndege inatoka Dar inaenda natua Mpanda, alafu dakika 15-20 natua Tabora. Kwa hivyo pale inapotua mnakaa kama dakika 15-20. Kwa hivyo mimi wakati tuko juu nilikuwa naandika article kama vile resolutions zangu za 2020. Sababu ilikuwa ni 31st of December. Katika vitu vile nilikuwa naandika, some of them sivikumbuki vizuri, lakini some of them nilikuja kurelate baadaye na alichokuwa amekisema Mheshimiwa Rais kule Rubondo. Lakini mimi sikujua kama Mheshimiwa Rais atasema kule. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimeshaandika, iko pale, iko pending kwenda online. Yeah. Kwa hivyo by the time tunatua kule Katavi, mimi nikaondoa ile airplane mode. Nilipoondoa ile mode, kumbe ile kitu ika deliver kule. Alafu mimi sikwenda kule kuangalia, nilishasahau kwamba nilikuwa nimeshaweka kitu pending on the air. Kwa hivyo nilipoingia tu kwenye mtandao hivi, nikaenda kwenye WhatsApp. Kwao nikawa na majibu kule kwenye WhatsApp, watu wamenitafuta na nini. Baadaye ndege ilivoruka tena nikarudisha airplane mode. Nikarudisha kwenye airplane mode. Kwa hivyo tukaruka tukaja mpaka Tabora. So that dakika 20 kutoka pale Katavi mpaka Tabora, watu waliosoma ni wengi, watu walio screenshot, waliojibu, walioenda kutukana, walioenda kuniombea dua za kutumbuliwa. Na tua hivi simu zilizomiminika, simeingiza tena kwenye simu. Umepost nini? Kumbe the minute mimi na post ndio Mheshimiwa Rais anaongea kule. Na mimi yeye niliyoandika pale yana relate. Yaani ni kama vile namjibu Mheshimiwa Rais. Lakini mimi sikuwa najua hata kama Mheshimiwa Rais anaongea na kama ameniongelea mimi na kama ameenda kule Rubondo. Sikuwa najua, it was a private trip ya Mheshimiwa. Kwa mimi sikuwa najua chochote kwamba ataenda kule na kwamba nitaongelewa. Nikasema kitu gani? Nikawahi kwenda kuangalia kwenye page. Kufika kule nikakuta comments zimeshazidi 2000. Likes zaidi ya 15,000. Yaani imeshakuwa viral. Magrupu imeshajaa. Ikabidi mimi nikaenda kule nikaishusha. Kwa hivyo nilivyoiondoa ile post, nikapost kitu kingine. Alafu nikaacha comments on. Nilitukanwa, nilisemwa. Sasa unajua na stress huku nimepigwa na boss. Yeah. Alafu ni siku ya kwanza ya mwaka. Yaani ndio tunaenda siku ya mwisho ya mwaka, tunaenda kuanza mwaka mpya. Nilikuwa naenda kijijini. Yaani nilikuwa na take time off kwenda ku reflect. So hata ile reflection yenyewe haikuwepo tena. Kwa hiyo nikawa niko kwenye situation mbaya sana. Lakini watu wanavyokushambulia, unajua unaumia. Ukienda ukisoma hivi, yani it really gets to you. Yaani unaona kabisa, this is too much. Kwa hiyo nilichokifanya, nika block
zile accounts, nika block comments, nika block kila kitu, nikatoka kwenye social networks. The whole month. Nikatoka, yeah. Nikatoka the whole channel. Nikatoka kabisa kwenye mitandao ya kijamii. So that's one of the coping mechanisms za namna ya kuisha maisha kwenye public, hususan kwenye hizi social networks. Nadhani kwa mimi hizo ni one of the major coping mechanisms ambazo I've always had kwenye mitandao ya kijamii. But during that time where you were offline, because unavosema inasaidia kweli when you ukiwa unasoma comments that are very negative, very attacking, inazidi kukuaffect. Yeah, so one of that's a great tool to just block those information ili you're not stressing yourself over what people are saying. During that time that you're offline, how do you perhaps re-energize? Kwa sababu umeshaona some of the comments and some of them were very negative and very personal. What do you do during that time? Like, how do you get all that gunk, as we say, all the information that you ulichukua, ukaziona, and then you are like, okay, I don't need to feed myself this information anymore. What do you do to get yourself back? Because I've never met you before, but you seem like someone who has quite a lot of energy. So we follow you on the social media, but we not all of us have the opportunity to actually see you. You know, so, and you seem kwamba these negativities zinakuja, zinakuaffect, but you still manage to stand up, look strong, be a leader, you know, which takes a lot of energy and effort. So how unapataje energy yako unairudishaje after ujinga? Unajua sisi wa Tanzania, binadamu in general, we like to attack, yeah, without knowing, without even trying to understand what is going on, and especially if you are a public figure. If you are mtu wa watu, we just tunakuona kama vile mtu. We feel like we own you. We depersonalize you. Unakuwa kama an object. Watu wanasahau kabisa kama huyu mtu ni binadamu pia, and they have feelings and they have a family, and you know they are humans kama sisi. How do you manage to kind of bring back your energy so that next month you're back up and you're still engaging with the same people tunayokusema tunakuattack on the social media? In the first place, I would say nikiamua ikitokea kama hivyo sasa, an instance kama hiyo ambayo iko so hurtful at individual level from different aspects. Kwamba okay, bossi kwa comment aliyotoa unaona is not happy, huku public imenisupport, obviously itala upande wa bossi itakuwa attack wewe, sababu kwa vyote vile jamii haiwezi kumattack rais wa nchi. Rais wa nchi anapendwa na wananchi, ndio maana ni rais in the first place. Kwa hivyo always nyie mercenaries, nyie vibarua, mnakuwa ni punchbacks. Kwa hivyo watu wanawapiga nyie kadi inavyowezekana, alafu wanajua nyie you are dispensable, kwamba unaweza ukatolewa leo akawekwa mwingine. Kwa hivyo wanavyokuwa attack, they want blood. It's like they are sadist. It's like wana enjoy maumivu ambayo wanayapata mtu kama waziri, mtu kama mkuu wa mkoa, mtu kama mkuu wa wilaya, kwa sababu wanaamini hawa ni watu wamekuwa privileged. Kwa hivyo na wanajidai kwa sababu wana ile privilege, na hususan kama unaisha maisha ya public kama vile mimi, wanakuwa wanakuchukia tu inherently. Kwa hivyo inapotokea opportunity, umepigwa, the boss is not happy with you, wana enjoy sana menyoro kupiga pale pale vibaya, yani kama vile wanaweka chumvi kwenye kidonda. Wanaendelea kuongeza, yani wanazidi kuchochea kuni. Manake sasa pale bundi ameshatua nyumbani kwako mchana, tayari mkosi wao umeshaingia. Kwa hivyo ukishapigwa sasa pale unakuwa na maumivu sana as a human being. Sasa kwa mimi kwa mfano, I normally take things very easily. Huwa nachukia, huwa naumia ndani, lakini mimi kiundani ni mtu ninayeamini sana Mungu. Kwa hivyo huwa nasema okay, it's not the end of the world, sio mwisho wa maisha. Alafu kuna siku sintokuja kuwa waziri tena, kuna siku sintokuwa mbunge tena. Pengine hiyo siku imefika, sema imefika mapema na kwa ghafla. Kwa hivyo najaribu mimi mwenyewe kuji counsel. So self counseling, kama vile kwamba okay, nadhani matokeo yote yale ni halali yangu. Kama nimeonewa ni halali yangu, kama sijaonewa ni halali yangu, ama Kiswahili unasema yote heri. Kwa hivyo litakalo tokea basi na litokee, sina namna, kwa sababu sasa liko jambo hilo lishakuwa nje ya control yako. Kwa sababu sasa public inakushambulia na huku bosi wako ambaye ndio amekuweka hapo, sababu unajua unakuwa waziri at the pleasure of the president. Hicho kifungu kimo hadi kwenye katiba kwamba you are minister at the pleasure of the president. Kwa raha na furaha ya rais.
ndio unakuwa waziri. Kama hana raha na wewe, kama hana furaha na wewe, kama hana ridhaa ya wewe kuwa waziri, huwezi kuwa. Huwezi kuwa raha. Kwa hivyo sasa ikitokea kama yeye amechukia, sasa unafanya nini? Can you change that? Huwezi kuchange. Kwa hivyo there is no point kuhangaika, kuumia, kusononeka, kujieleza. Ujue tu ndio mwisho umefika, ukubali matokeo. Kwa hivyo sasa kwa mfano mimi kwa bahati nzuri rais bado akaendelea kuwa na ile raha na furaha kunifanya kitu. Alisema yakaishia pale. Kwa hivyo ndio pale nasema kwamba okay, ukibaki bahati yako, ukiondoka bahati yako, yote ni matokeo. Jiandae kuyapokea yote. Haya mamlaka tunayopewa, dhamana tunazopewa zina muda. Hazitokuwa za milele. Kwa hivyo unapaswa hiyo pia uiweke kwenye benki ya ubongo wako. Ili usiumie sana kwa sababu kuna siku hautokuwa na nadhani ni ushauri ambao unaweza kaenda kwa sio tu kwa viongozi wa umma ila kwa watu wote ambao ni maarufu. You know, na watu wa kawaida pia. Na pia kwa watu wa kawaida pia fahamu kwamba kama wewe ni manager sasa mfano ofisini, manake probably you're serving at the pleasure of the board of the organization. Or probably tena kwenye private companies ambazo wamiliki binafsi ndio wanazo, ndio kabisa kama mmiliki akiamua kwamba leo sikutaki fulani kama kiongozi fulani, what can you do? Unalipwa tu kwenye mkataba wako kwamba nikikufukuza kazi na kulipa mfao wako yote miezi mitatu. Hela yako na kulipa, lakini leo sikutaki. What can you do? Nothing. You know, there's nothing you can do. So it's a good thing which you say, especially kwenye kuishi na watu vizuri, lakini vivyo kukubali matokeo. Na moja ya vitu ambavyo vinatusumbuaga wengi ni ile denial kwamba ni hauwezi kuniacha mimi, hauwezi kunifukuza mimi, hauwezi kuniondoa mimi, you know? Inatutesa sana. But I would like to ask you another thing. As you're a public figure, mtu wa umma, lakini una familia ambapo wewe ni baba, na tunajua kwamba kwa desturi zetu baba ni kiongozi wa familia. Familia yako inadili vipi na haya mambo wanayoona mitandaoni? How does it affect them? Especially kama wife, maybe watoto naweza kusema ni wadogo sana, lakini kama wife, kama ndugu wa karibu, jamaa na nini, wanapoona jinsi ambavyo public inakuchukulia kwenye baadhi ya issues, how do they feel? Wanachukuliaje? Wanaumia sana, hususan mke wangu, mama yangu mzazi, rafiki wale wa karibu sana, wengi huwa wanaumia sana na wanakuwa so much concerned. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kwa mfano ile incident niliyosema ya December 31st mwaka jana. Yaani ile natua tu Tabora naweka narudi online. Simu zilizomiminika uwezi hata kupokea. Upokee ipi? Mimi bwana simu mbili, handset mbili. Shida, upokee ipi uache ipi? Watu wanakutafuta huku na wengine zinaita. Kwa sababu watu wanakuwa wapo concerned sana na kilichotokea. Kwa hivyo sometimes unakuwa umeonewa, sometimes inakuwa ni kweli umechemka. Sasa unafanyaje? Sasa imeshatokea, ikishatokea imetokea. Kwa hivyo ndivyo, you only have to accept kilichotokea. You have to take it easy. And you have to do a lot of explaining. Inabidi utoe maelezo, ueleweshe, watoe wasiwasi. Saa nyingine unapigiwa simu na wife analia. Naye sasa naye anapokea simu nyingi sana. Naye anapokea. Yeah. Watu wanamueleza perspectives zake. Sasa that's the most difficult part for me. Yani mimi mwenyewe I can handle my own pressures. I can control my own failures as a human being or as a leader. Ninaweza nikazi accept. Si ni mimi nimekosea. Mimi huwa nimesema naamini sana Mungu. Kwa hivyo huwa nasema kwamba okay, kila heri na shari inayotokea basi Mungu amependa itokee. Ni katika nguzo za imani kwa sisi Waislamu. Kwa hivyo huwa naamini kwamba okay, hichi kilichotokea basi Mungu amepanga na sababu zake. Kwa hivyo na uwezo wa kujicancel hivyo. Lakini sasa kueleza hii na ikasinki ni kwa mke, kwa mama, kwa mama mkwe, kwa mashemeji, kwa mawifi, wa mke wangu, yani kwa maana dada zangu, ambao wanaweza wasinipate mimi kirahisi, ama wanahisi nipo katika situation ngumu sana. Wanaona hata kunipigia, kuniongezea stress, so wanapeleka pressure kwa wife, ama kwa mama. Sasa, ni kazi sana kueleza. Sasa, and this is the most difficult part of it. Kwamba, you have to deal again, mbali na hiyo internal injury ambayo umeipata wewe kama subject, sasa injury kwa watu wale wa karibu ambao pia wanapata injury, insult nyingine kwa watu wa karibu pia ambao pengine hawakufikia wewe moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa ni pressure, yani the whole family na friends around you wapo kwenye pressure. Kwa hivyo hiyo ni kitu kigumu sana kudili nacho.
Kwa hivyo at some stage unasema okay, ngoja niache hii discussion. Not at the merit of the discussion on your side kwamba umeshinda ama umeshindwa, unaacha tu kwamba pengine kwa sababu ya watu wanaokuzunguka wanaguswa kiasi gani, wanaumia kiasi gani. Na wakati mwingine watu wenye roho I can say nyeusi sana, roho mbaya, wanaweza wakaenda wakaattack hata watoto wako. Has that ever happened? Yes, it has. Couple of times, so many times. Yani makusudi wanaenda kuattack familia yako. Yani huko kwenye public, na watoto wangu bado ni wadogo sana. Wa kwanza ndio kwanza anafika, she's turning 12 next month. Kwa hivyo yani bado watoto wadogo sijawaruhusu kuingia kwenye social networks. Mimi nikiwa post ni mimi ni mapost kwa raha zangu, kwa furaha yangu, kwa pride ninayojisikia. Lakini mtu anaweza kaenda akachukua picha uliyopost siku nyingi ya watoto, kaweka huko kwenye mitandao wanaita ya umbea, ya udaku sijui. Akaongea vitu vya uongo kabisa kuhusu watoto. Kwa sababu tu kuna mjadala mwingine unaoendelea ambao unahusu wewe na umemuudhi wewe huku. Akaenda akaattack familia ama akaenda akamwattack wife. Wewe ulishaga post labda picha siku nyingi zamani kwa labda Facebook au nini huko. Mtu anaenda anachukua, anaenda anapost and weka taarifa za uongo kabisa ambazo hazipo, alafu ni mbaya chafu, yani hazinifiliki, yani hazifikiriki kabisa. Yani hiyo inauma sana sasa. Kwa sababu sasa it's getting now wow, sio public property. Wow, sio public figure. They're just my family. Mimi ndio mwenye dhamana, mimi ndio they can hit me, wanaweza wakasema chochote. Na haki, mimi mwenyewe nimejiexpose kwenye public. Lakini mke wangu hajajiexpose kwenye public. Watoto wangu hawajajiexpose kwenye public. Mama yangu ama baba yangu hawapo kwenye public, sio? Kwa hivyo mimi ndo nipo kwenye public. So kama mtu anataka kusukuma mashambulizi, akisukuma kwangu ana haki. Na ndio maana I don't take it personal. Kwamba Baruti umenipiga kule tukikutana nikununie nikuchukie, hapana. No, kama mwanadamu na kama Mtanzania ni sehemu ya jamii, na mimi ni kiongozi wa jamii, nimeshakuwa mashuhuri kwenye jamii ninayoishi, una haki ya kunihoji, una haki ya kunishambulia. I won't take it personal kabisa. Tukikutana I can even buy you a drink. Na uwe na amani, yani kwa mimi siwezi, yani sikuwekei kinyongo kwa sababu umenisema kwenye mtandao au umenisema bungeni au umenisema kwenye gazeti au kwenye television. No. Mimi mwenyewe nimeshaamua maisha yangu ni public. Lakini sasa mke wangu sio public. Yeah. Mtoto wangu sio public. Kwa hivyo ile inauma sana. Na namna ya ku balance nimejifunza sasa, ndio hiyo nasema unajifunza kwenye mitandao, kwenye maisha haya, kwenye public. Nimejifunza siku hizi kufanya less and less posts za familia, watoto, mke. Ili nibaki hata kama unajisikia kwamba leo hii mwanangu kafanya kitu that kizuri part, nataka nimpongeze mwanangu. Lakini ukifikiria kwamba nikisema nimpongeze mwanangu kuna mwe mmoja huko anaweza kaja kuichukua wiki tatu zijazo akeoko huko akaongea na chujua yeye, kwa hiyo kidogo inakufanya wewe una hold back a little bit. Hiyo nimekuwa nafanya siku hizi, na hata nikipost kwa mfano last 2 weeks I went out on a date with my daughter, kwa nataka kuongea naye. Kwa hivyo nilipoenda sehemu tumekaa, so nilimweka live. Kanae live, akawa yuko live, akawa anajibu maswali ya watu na watu. Baadaye nikaiweka kwenye Instagram page yangu. Lakini after a day nikai take down. I brought it down kwa sababu hiyo. Yaani sikutaka ibaki kuwa memory kwenye mitandao. Kwa hivyo niliitoa. Pia nilipiga selfie, nikazipost, lakini baada ya masaa 24 nikazitoa. Kwa siku hizi naweza nikafanya hivyo kwa sababu sitaki maisha yangu ya public yawe detrimental kwenye maisha ya familia pia. Kwa sababu unajua mimi sawa, lakini kwa mtoto wangu it's so hurtful. Inauma sana. Unajua, you know, the love that a father has on their daughter ni kubwa sana. Sasa inatokea mtoto wako akipigwa, unajua inakuwa too personal. Inauma. Hata ule uvumilivu ule ambao mimi nimejaliwa unaweza kaondoka. Unaondoka. Unaondoka kwa sababu mtoto wangu. Yaani what's up with my daughter, man? Yaani and mimi nataka kufahamu mtazamo wako kwenye hii. Do you think wa Tanzania tunawasulubu public figures kwa sababu ya matatizo yetu tulionayo au kwa yani this is what kwa sababu sometimes we and mimi kama mtazamia kwa data mimi kuna muda of course sijawahi kuwa personal na mtu and I've never attacked a person at a particular personal level. Mara nyingi waga tunaongelea katika professional nini nini
Lakini na mimi ni binadamu pia. Labda kuna muda kiongozi fulani alifanyaga kitu fulani huko nyuma, sikupendezwa nacho, leo ikatokea hiki, I'm like yes, afadhali ile imemkuta au nini. Lakini baadaye naweza nikakaa nikajiuliza nikasema da, lakini sio ofende, nasema lakini mbona anavuna alichopanda na yeye alifanya hivi na vitu kama hivyo. Unajua ndo mentality iko hivyo. So this is I want to ask you, mtazamo wako kabisa. Kwa nini unadhani Watanzania tulio wengi tunapenda kusulubu watu ambao ni public figures kama nyie watu wa umma? Why do you think tuko hivyo? Siwezi kuwasemea 100%, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kimoja wapo ni there's too much democracy in our country. Demokrasia na uhuru wa kusema umepitiliza kiasi. Kwa hivyo ule utamaduni... You really think so? Yes, I do. Very much so. Utamaduni wa kuwa huru kusema, ku comment about almost anything, umepitiliza sana Tanzania. Nchi nyingine hawako hivyo. Hata hizo nchi ambazo tunaiga na kukopi demokrasia, kuna nchi nyingi hawajafika hiyo level ambayo sisi Tanzania tumeshafika. Hapa kwetu unaweza ukasema chochote. Kuna watu wanajua kusikia umeongea vya daktari kuhusiana na too much democracy wanaweza kukubishia kabisa. Lakini wasio mjadala hapa ni siku nyingine kabisa. Ni kweli, nakuelewa. Watu wanaweza wakabisha ndio, lakini exposure pia na kuelewa demokrasia inamaanisha nini. Kwa Watanzania inamaanisha nini, kwa Waswidi inamaanisha nini, kwa Marekani inamaanisha nini, kwa Brightons. Na uelewa pia nao ni tofauti kati ya mtu na mtu. Kwa hivyo mimi ni kama mwanasiasa ninafuatilia sana mifumo ya demokrasia, katiba za nchi nyingine, miundo ya serikali, miundo ya dola kwenye nchi nyingine. Nafuatilia sana kwa ukaribu sana, na kama nilivyosema mimi ni mtu ambaye napenda kujisomea na kufuatilia historia sana. Kwa hivyo ninachokisema ninamaanisha na ninakielewa vizuri. Sisi kwetu demokrasia imezidi sana. Uhuru uliopitiliza mpaka imekuwa sasa too much. Yaani vitu ambavyo havimithiliki, yani havifikiriki kwamba mtu anaweza akafanya hivyo against our president. Hata kama sio chama chako, hata kama umpendi, lakini tumeshamchagua, wenzetu wengi wamemchagua. Huyu ndio rais wetu. Lazima tumheshimu, tumlinde, tumpambe. Ndio ilivyo kwenye demokrasia yoyote ile. Yaani yule namba moja lazima umlinde kwa sababu ndio sura ya nchi yenu. Kwa hivyo sisi kwetu tumefika level hizo. Nikupa huo mfano mmoja tunatosha kuonesha kwamba tuna uhuru uliopitiliza. Lakini lingine, Watanzania bwana, wape picha alafu watamalizia story yote wao wenyewe. Wape kichwa cha habari, watamaliza story yote. Wataweka hadi na masaa, wataweka na reference, wataweka hadi na nguo walizokuwa wamevaa na location waliokuwa wamekaa. Wape tu kichwa cha habari, usiwaambie kilichotokea hapo ndani. Watamalizia. Hii ni nini? Hii ni culture ya ujuaji. Tumekuwa tuna culture ya kujua almost kila kitu. Yani na kila mtu, kila kitu na kila kitu, na kila mtu, kila mtu, tunajua kila mahali, na tunadhani kwamba tuna haki over kila kitu. Yani tunajipa ownership ya kila kitu, kwamba hiki tunakijua ni cha kwetu, na tunakijua sana kuliko hata huyu waziri anayeongea, kuliko hata huyu rais, kuliko hata huyu fulani. Hiyo culture pia imezidi, imepitiliza mno kwenye jamii yetu. Lakini la tatu labda ni hilo lilokuwa najaribu kusema hapa kwamba pengine pia Watanzania tumekuwa na culture ya kuto kupenda mafanikio ya watu wengine. Sasa hili linaweza likawa pana zaidi. Unaweza ukaona pengine ni shida zetu sisi wenyewe kwamba maumivu tuliyonayo sisi ndani yetu, machungu tuliyonayo sisi ndani yetu, tunayageuza kama hasira dhidi ya watu wengine ambao pengine wana nafuu kuliko sisi kimaisha. Lakini pia hatujui na wala hatutaki kuwa empathetic, ku take trouble kujaribu kuelewa kwamba pengine na wale ambao tunawashambulia nao wana maumivu yao. Hatutaki kujaribu kuelewa kwamba pengine mimi na maumivu, lakini pengine huyo ana maumivu yake. Kwa mfano, mtu alioniona mimi nimekuja hapa vaa vizuri, nipendeza, na furaha na tabasamu, nimekaa hapa by the beach nini, nahojiwa, anaweza akanichukulia na maisha mazuri na raha. Lakini kumbe mimi dakika 10 wakati naongea na wewe kwenye simu na confirm kwamba nakuja sasa, yeah, weka mitambo yako vizuri. Yeah. Nilikuwa hospitali kwenye matibabu. Umeelewa eh? Yeah. So, nisingekuambia, usingejua kwamba yeah, nilikuwa kwenye pain, napata matibabu na nimefungwa mitambo, wanajaribu kunitibu. Umeelewa eh? Yeah. Hujui kwa sababu sijakwambia. Yeah. Sio? Kwa hivyo hata watu niliokutana nao hapo na smile na wapungia mkono nini, wanaambia, "Ah, mheshimiwa, mheshimiwa."
kuna mtu mmoja wa bodaboda ameniona kule, kanifuata mbio mpaka hapo kwenye geti ninapotaka kuingia, kanisimamisha, mheshimiwa, anapongeza tu, mheshimiwa, hongera sana bwana, tumefurahi sana, umetutetea wana Simba na nini na nini. Nimecheka pale, nimefurahi, kaja uza zake wewe karudi. Okay. Umeona? Na mimi nimecheka, nimefurahi, lakini nimetoka kwenye matibabu. Hakuna mtu anayeweza kujua hiyo pain yangu. Hao watu wote wanaona smile, wanaona sura yangu, wanaona waziri ana raha, furaha, na kila kitu. Sio? Lakini kumbe na mimi na maumivu yangu. Kwa kawaida, jamii ya watu ambao sio sadist, sio watu wanaopenda kutoa damu wenzao, kusababisha maumivu kwa wenzao, hauwezi kufikiria kuchukulia poa, kwa Kiswahili rahisi. Huwezi kuchukulia poa maisha ya mtu unayemuona tu, kwa sababu hujui ameamkaje, ameshindaje, anaendeleaje, yani humo ndani yake, lakini pia hata kwenye maisha yake hujui. Kwa hivyo kwa kawaida wewe una maumivu yako, lakini usiashumu wenzako wana raha kwa sababu tu ni watu maarufu, ama kwa sababu wana cheo, ama kwa sababu wana pesa, ni matajiri. No, don't assume things. Kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana machungu yake. Kuna mtu mwingine mtajiri mkubwa, bilionea, labda kama Rostam Mazizi ama Bakresa, mtu wenye pesa nyingi tu, unaweza kuona hivi kwa sababu jamaa ana raha sana, ana gari la top la 2020 limetoka mwezi uliopita, anatumia kwa mwaka mmoja, anabadilisha anaenda lingine, anaishi kwenye nyumba nzuri, anaendeshwa, anahudumiwa kila kitu. Lakini kumbe ukute pengine ana mahusiano magumu kweli na watoto wake, ama na mke wake, ama ana madeni makubwa, anadaiwa benki kwa anataka kumfilisi. Ana machungu mpaka anaweza akachanganyikiwa akili, kwa sababu ana mawazo. Sasa haya maisha ninayoishi, haya biashara hizi nilikopa mabilioni, haya matrilioni ya pesa niliyokopa, siwezi kurejesha mkopo, nitafilisiwa, itakuwaje, watoto wangu itakuwaje, wajukuu zangu itakuwaje. Kumbe ana maumivu makali kweli. Wewe unamuona wewe yupo kwenye gari, maisha mazuri, anaishi Oyster Bay, safi, anatembea, kuna farasi nyumbani kwake. Jamaa ana raha kweli. Amepatia maisha. Kumbe ujui ndani yake, kwenye kichwa chake, kwenye moyo wake ana go through wakati gani. Kwa hivyo ukikutana na mtu ana tabasamu lake, anaonekana na furaha kwa nje, usiashumu kwamba na kwa ndani pia ana raha hivyo hivyo. Ashumu naye ana mambo yake, ana changamoto zake. Kwa kama na wewe una changamoto zako, jua na wenzako pia wana changamoto zao. Usichukulie poa maisha ya watu. Kwa hivyo just be humble, kuwa mnyenyekevu kwa watu. Don't hurt or insult other people kwa sababu tu wewe una matatizo ya kwako. Hapana, be humble, be fair. Unaona mtu anacheka, oh this beautiful woman, anafanya kazi benki, ni mkurugenzi, unahisi ana kila kitu kizuri. Kumbe usiku wake kapigwa vibaya sana na mume wake. Lakini amekuja pale benki anakuhudumia, umeenda kuomba mikopo yako hapo ama kujitetea na madeni yako, ana smile. Ile ni kazi tu. Ana smile kwa sababu she has to, yuko kazini. Lakini akitoka akiingia kwenye gari tu, machozi yanatoka yenyewe. Just be humble. Ujui mtu unayekutana naye na anakupa smile, anakupa smile ndani, anapitia kipindi gani. Politics Tanzania. Baadhi ya watu wanasema kwamba ukiamua kwamba na siasa Tanzania kidogo lazima ujitoe akili kidogo. Lazima ujichetue. Hapa mwanzo nilikuwa nimesema kwamba you have to be a little bit crazy, lakini mtaalamu wangu hapa ametakaambia no. Usije kutumia neno crazy kwa sababu hiyo ni stigma kabisa. Kwa hiyo usitumie kabisa hilo neno. Kaambia nitumie neno gani? Aggressive. Kama neno sahihi. Nadi. Yeah, akaniambia ukiamua kuwa mwanasiasa Tanzania kidogo lazima akili zihame. And nitaka kumoja. Is that true kwa mtazamo wako kwamba lazima uweze kujitoa akili ili kuwa mwanasiasa Tanzania? And then vivyo hivyo nitaka kurudi nyuma. How are you guys taking care of your mental health kama wanasiasa kwa ujumla? Yeah, kwanza mimi siamini kwenye hiyo school of thought. Kwa sababu mi hata siku moja sijawahi kujitoa akili zangu. Nilisema toka mwanzo kwamba I have always strived to be myself. And I would like that it to be that way. Na pengine this actually has costed me a lot kwenye maisha ya siasa. Kwa sababu watu wanadhani kwamba kwa mfano saa nyingine mtu anaweza akaniattack na mimi nikamattack. Kwa sababu I'm just being myself, kwamba ukinipiga na mimi naweza nikamupiga. Do not take me for granted. I'm a human being.
as well. So ukinishambulia na mimi naweza nikakushambulia au ukinitukana na mimi naweza nikakutukana vile vile kwa sababu na mimi ni binadamu kama wewe. Yaani mimi sio tofauti na wewe Michael. Ni kwamba tu mimi nimepata cheo cha ubunge na wewe sio mbunge. Kwa hivyo to me sijitoi ufahamu. Na kuna aina nyingine sasa ya wanasiasa, acha wale ambao wameamua kuwa vile walivyo, yani kwamba what you see is what you get. Lakini kuna wale wengine ambao wameamua kuwa ambao sio wao, yani umeamua kuwa sio halisi, kuwa fake, right? Kwa uhaluga raisi unaweza kusema hivyo, kutaka kutumia neno kali lakini ndivyo kwamba hapo ndio mtani ndasema mtu ni fake. Ehe. Ehe. Kwa hivyo kuna watu ambao wameamua kutengeneza taswira tofauti, yani kwa mfano Hamisi unayemuona hapa ni tofauti na Hamisi utakayemuona kwenye mtandao. Kuna watu wako hivyo. Na mimi this has always costed me. Watu wanadhani mimi labda ni mtu fulani hivi mkorofi, ni mtu fulani hivi sijielewi ama sielewi ninachofanya, kwa sababu tu kuna saa ninaweza nikajibu kitu cha kijinga. Kuna saa naweza nikafanya utani wa kawaida kabisa, ordinary joke, ambao kwa kawaida watu wana expect ukiwa mwanasiasa huwezi kufanya hivyo. Ni kwa sababu mimi nilisema mimi napenda kuwa myself, kwamba napenda kuwa mimi halisi, yani what you see is what you get. Kwa kama nikikasirika naweza nikaamua kuonyesha hasira zangu, saa nyingine naweza nikaamua kuignore. Na hivyo hivyo kwenye maisha ya kawaida mimi niko hivyo. Kuna saa mtu anaweza akaniudhi nikamuignore. Kuna saa mtu anaweza akaniudhi nikareact, kwa sababu mimi ni binadamu, niko expected kuwa na emotions. Sasa kujitoa ufahamu labda ni ile kwamba unaamua kutengeneza Hamisi mwingine, Hamisi ambaye ni kiongozi, Hamisi ambaye ni waziri, Hamisi ambaye ni mbunge, Hamisi ambaye ni public figure. Sasa unamtengeneza huyu. Na you can do that, you can brand yourself that way. Na ukaamua kutengeneza hiyo character nyingine sasa ya Hamisi ambayo ipo kule. Sasa siku watu wakija kukutana na wewe wanasema, ah, kumbe huyu mtu fake kabisa. Sio yule. Ndio ile unaoisema sasa. Ah, huyu mtu sio, ah, jamaa sio kabisa. Kumbe ni kwa sababu wewe mwenyewe ulivaa koti jingine. Kwa hivyo ile taswira sasa ambayo watu wameijenga juu yako, kumbe sio halisi. Ni taswira fake, ni taswira ya kugushi. Kwa hivyo kuna aina hiyo pia ya wanasiasa. Lakini kuwa mwanasiasa, prerequisites. Kwanza unapaswa tu kuwa unaguswa na maisha ya wengine. Kama nilivyosema, it has to be built in ndani yako. Inapaswa kuwa imejengeka ndani yako kwamba wewe ni mtu ambaye unaguswa na maisha ya wengine, unaguswa na well-being ya society unayoishi. Na hii ndio prerequisite ya muhimu sana. Kwa hivyo whether you'll fake it, whether you'll be yourself, lakini tu prerequisite ya muhimu, yani kitu cha muhimu kabisa ni kwamba uwe unaguswa na maisha ya wengine, uwe unaguswa na well-being, si Kiswahili rahisi, mafanikio ya jamii unayoishi, ustawi wa jamii unayoishi, excel chako kimeimprove na idea, nipe tano. Unapaswa kuwa unaguswa. Kwa hiyo sasa kama unataka kuwa mwanasiasa, jifunze hiyo tabia tu, kwamba kwanza sio kwamba usiwe mwenyewe. You can fake your profile kwenye media, lakini kiuhalisia kweli wewe unaguswa na maisha ya watu, kwa sababu watu watakujudge kwamba unafaa kuwa kiongozi wao ama mwakilishi wao kutokana na faida kwenye maisha yao. Yaani lazima wakuone wewe una faida kwenye maisha yao. Kwa hivyo ukiwa hivyo unaguswa na changamoto, matatizo, kero, furaha za jamii ambayo unakusudia kuiwakilisha, kuirepresent kwenye vyombo vya maamuzi, then utaweza kuwa mwanasiasa. Na wala sio kwamba unajitoa akili. Kwa mfano, ili watu waweze kuona kwamba wewe unafaa kuwa mwakilishi wao. Kwa mfano kama kwa sisi wana sisi, kuna culture, mfano mwaka huu wamejitokeza watu wengi kwenda kugombea. Watu mkao mnashangaa ukapata zero. Ah, huyu na jina lake lote likapata zero. Maarufu kweli, mashuhuri. Huyu kapata moja. Huyu kapata mbili. Inatokeaje? Issue sio maarufu. Kuna wabunge mimi nawafahamu, wamekaa bungeni miaka 20. Hadi hii hata kuandikwa kwenye magazeti. Wanaenda watu na madegree, wanaenda ma PhD, ma professor, wanashindwa na mtu darasa la 7 tu ama form 4 ama mtu ana degree moja. Alafu wala sio maarufu, wao ni watu mashuhuri wanajulikana sana. Unajua wanashindwaje? Ni hiyo kuguswa na maisha ya watu kwenye jamii. Kwamba kuna mtu anaenda au anaishi pale pale, mfano Bwege. A very good example. Bwege. Namfahamu Selemani Mungara, kule Kilwa. Kilwa kule. Bwege amewashinda maprofesa, amewashinda watu
masio wazee wa staafu, matajiri, watu wenye pesa, anawashinda yule jamaa. Anatokea tena upinzani. Anawashinda kabisa Bwege huyu. Anawashindaje? Bwege anakaa pale. Pale pale kiwa. Bwege kila msiba yupo, kila harusi yupo, vitiweni yupo, kwenye shughuli za maendeleo yupo, anashiriki, anapambania watu wake na wanamuona. Umeona? Kwa hivyo anasema, ah, huyu mbona tumemwona tu akata kugombea. Hawakupi chief na madigri yako na umaarufu wako. Hawakupi wanampa Bwege. Hawa watu na wengine ni wana CCM. Mimi mwaka huu jimboni kwa kila mtu, ah, Kigongala safari ya piti. Kigongala piti, ya piti huyu. Ah, watu wamejipanga mitandao wanatumia pesa nyingi, wanatoa pesa nyingi. Hapiti Kigongala. Mimi nimetulia tu Dodoma na sikilizia. Ni kweli. Kaanza kuogopa. Lakini mimi nilipofika kule watu walikuwa wanakuja wenyewe nyumbani wananiambia mheshimiwa wetu ya sisi tumeshakula pesa za kutosha. Wewe wala usihangaike. Wala usipige. Wanakuambia openly kabisa. Sisi tunakupa. Hao tutawanyoosha. Na kweli mimi sikufanya kampeni kura za. Kabisa hata sikumwona. Sikufanya kabisa kampeni. Wala sikutoa rushwa hata sikuzunguka. Hata kijiji kimoja. Lakini sanduku la kura mimi nimeshinda. Kwa sababu gani? Mimi ni mwenzao. Mimi niko pamoja na wananchi. Kwa hivyo hiyo ni prerequisite muhimu na kubwa kuliko hiyo haya mambo mengine wanayosema watu kwamba ujitoe akili, ujitoe fahamu. Hakuna hivyo. Hamna kitu kama hicho. Sasa mambo yanayofanyika pale bungeni ni tofauti kabisa na kigezo cha kukuingiza pale bungeni. Kuna mtu anakaa bungeni wala aongee hata siku moja, anasubiri kupiga kura yake tu. Kama yeye ni wa CCM anapiga kura ya ndio. Kama ni wa opposition anapiga kura ya hapana. Lakini akirudigi kule, haongei kabisa huko bungeni. Lakini akirudi kule, yeye anafanya kazi na ile jamii. Jamii inamuelewa, jamii inaona kazi yake. Inamkubali. Wala sio mtu affluent, mtu anayeongea sana, anayeonekana sana kama hivi Hamisi Kigwangala. Nikipita huko mtaani kila mtu kelele. Such an affluent human being. Kuna watu wengine they're not even like me. Lakini they are good politicians. Why? Because wanaguswa na welfare ya watu wao. Guswa na ustawi wa watu wao, maisha ya watu wao ya kila siku. Hiyo ndio prerequisite ya muhimu. As we are winding up, Mheshimiwa, tuko wakati wa campaign. What are the mental health challenges ambazo zipo kipindi cha campaign? Stress. Mumuone Nadia hapa, therapist yupo. Stress is one major challenge kipindi cha campaign. Kwa sababu kuna kushindwa, kuna wasiwasi wa kushindwa, kuna kukosa fedha za kuendeshea shughuli za campaign. Kwa mtu anakuwa na wasiwasi mwingi, anxiety ya pili sasa hiyo. Anxiety disorder, sasa huyu mtaalamu atakuwa anajielewa. Mara mingi kidogo nimesoma. Yeah. Mambo. Kwa hivyo kuna anxiety disorder, kuna stress disorders, kuna anxiety disorders, kuna panic disorders. Haya ni mambo ambayo hizi ni mental health challenges ambazo zipo kwenye kipindi kama hiki. Wanasiasa kama sisi tunapoteza uzito, tunapoteza usingizi kwa sababu hiyo, kwamba una wasiwasi utashindwa ama una changamoto za kuwafikia watu wako, unawafikiaje watu, ujieleze, uombe kura, chama chako kinashindaje. Kwa hiyo unakuwa na mashaka, una wasiwasi, una panic, unasikia huku umesemwa hivi, unasikia huku mgombea wako urais kasemwa hivi, unasikia huku mgombea wako udiwani kasemwa hivi. Kwa hivyo unakuwa na huku kwenye anxiety muda wote. Kwa hiyo ina maana utapoteza usingizi, utakuwa na uchovu usioisha kipindi hiki, utakuwa hauna utulivu wa kichwa, kwa hivyo utakuwa na flight of ideas, yani nisemeje, mawazo ambayo hayako congruent, yani hayako sawa, yani unaongea hiki unahama, unaenda hiki unahama. I hope mimi sijawa incongruent, eh? That's all the discussion. Sasa mimi nimepumzika kwa kweli kwa muda mrefu. Wiki zote hizi nabishana na watu, nilikuwa nimerelax. Kwa kupumzika, kwa sababu ninaanza kampeni wiki ijayo. Kwa hiyo nilikuwa nimepumzika, najiandaa tu taratibu. Sina stress kwa sababu nimepita bila kupingwa. Lakini bado na stress kwamba lazima nifanye campaigns kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kwenye jimbo langu, kwa ajili ya madiwani, chama changu kwenye jimbo langu, ili tushinde kwa kura nyingi zaidi. Hata kama mimi binafsi sitopigiwa kura, lakini lazima nifanye hiyo kazi. Kwa hivyo mambo kama hayo yanakuwepo sana. Nadia, therapist, counselor, mtu wa shauri na saa, mtaalamu na vitu kama hivyo. So, two things I want to know from you. Moja, sisi kama jamii tunavyo treat public figure kwa kuwaona kama tunawatoa utu wao na tunaona kwamba hawa sio watu, wako sehemu nyingine. What should we do better? Yani, how do we improve as a community?
hiyo kwa upande wao. Lakini pia kwa public figure ambayo mambo sio rahisi, how should they manage? We kama mtaalam zaidi ya mambo, Mheshimiwa ameongelea like a lot on hizo how to manage na hizi pressure, lakini as us, as the mass, yeah, kwa sababu we have our leaders and then we have us, we're we select our leaders, ndo tunaweka in power, in positions of power, na tukiwa kwenye perhaps, and as you said, wote tuna changamoto zetu wenyewe tunafikia za maisha, you know, tuna changamoto makazini, changamoto nyumbani, changamoto in the community. Tukiwa tunaangalia public figures au tunaangalia watu ambao yani wako very active on the media, wanajulikana, inabidi tuwe na a bit of compassion. Ndio wote tuna struggle zetu and tunaangalia, na kwa sababu your job inakuhitaji wewe uonekane in your best shape, that is also part of the requirement. We cannot trust someone who is unwell. Inabidi unaona leader, your leader is a healthy leader who can actually lead you. So it is also a prerequisite as well when you're sitting in a leadership position kwamba watu wako wao wanaamini kwamba una nguvu za kufanya kazi, za kututendea kazi zetu na vitu tunavyohitaji. Exactly. So because tunaona you're doing your duty, you're appearing healthy, you're looking after yourself, sisi automatically binadamu tunaenda, oh mimi na changamoto, lakini yeye he appears very healthy, basi ana enjoy maisha yake on our expense. Kodizet. Automatically akili za binadamu, yani tunaendaga hapo, tunaonewa, you know, that's where the mind goes. So perhaps my calling to the rest of my fellow Tanzanians, ili tukiwa tunaangalia our leaders, to violence kidogo za compassion pia. Sawa, njoo na points zako, ya angalia kinachoendelea in the community, angalia kinachoendelea ndani ya nchi, lakini pia vaa hizo lens za compassion. Wewe ungekuwa kwenye hiyo position, ungekuwaje? Maisha yako yangekuwa, ungependa wewe uwe treated how you're treated VP. Them. So having that sense of empathy, kwamba kujieka ndani ya position ya mwenzio, uangalie, okay, mimi ningekuwa kwenye hii position, ningefanyaje? What would I have done differently? You know? Na pia, how does it feel for the person in that position getting and receiving all these attacks? Granted, ni ngumu when you're going through a lot of your own challenges. Inakuwa shida kuvaa hizo lens za compassion. Automatically lens za anger na frustrations zinakuja tu automatically. Lakini kujaribu kuvaa hizo lens za compassion. Kwanza Watanzania tunasifiwa sana kuwa watu wa karimu, people who are compassionate. Lakini on social media it's kama vile sio sisi vile. Sielewi what is the impact social media is having, but generally ukiangalia Mtanzania, hata ukienda nchi za nje, Watanzania tunavyoongelewa ni watu wa karimu, watu who have compassion, who are empathetic, you know. So tuangalie hizo mila zetu, kwa sababu naona it's part of our fabric kuwa compassionate. So tukiwa tunaanza, kabla ya kusema kichochote, fikiria wewe kwanza, inakusaidiaje unachokisema, kinakusaidiaje? Ukimwattack, let's say a politician, ukimwattack a CEO, ukimwataka public figure, wewe inakusaidiaje? Inasaidia kuondoa matatizo yako? You know? No. Rather, una point gani unaweza ukaiputa across? Kwa sababu kama mheshimiwa hapo, you know, Takamisi, uko on social media and we can engage with you. Tunaweza tukakutupia swali au tukakutupia our frustration na ukatujibu, if we speak it in a decent manner. You know, now you are in a position where you can create the impact. You can make the change happen. Whereas mimi nikikaa naongea huku na washikaji zangu, whatever I'm saying will end there. But if I get that message to you, labda utaifanyia kazi. But mtu ukiongea in such a rude manner, hata wewe hutoendelea kusoma hiyo comment kwa sababu it's disrespectful. Na pia tuangalie, sawa, it's a public figure, lakini uangalie mtu huyu ni binadamu moja. Angalia basi, pia tuheshimiane. Unajua respect is a very, it's a simple thing. So tukumbuke na hiyo, so the compassion, empathy na hiyo respect, na ni vitu ambavyo viko kwenye fabric yetu, yani Watanzania wote nadhani tumelelewa na if anything we do best is respecting, is being compassionate. So to engage that part of ourselves, yeah? Mimi na swali lakini for you. Yes. Yeah, seeing that being in the public eye, being in politics, achana tu na public eye, being in politics ni kazi ngumu. Kwa sababu automatically people will think that you're
you're living off of sijui ya tax zetu, sijui sijui nyimna na you know na maisha mazuri kutushinda sisi and etc. All these misconstrued notions maybe zina merit, sometimes hazina merit. That constant pressure, maana hata ukiachana na muda wa uchaguzi, constantly, even when there is no elections, kuna pressures in being in the positions that you're in. Is there any structure in place or anything specific that's in place to for your self-care? No, apana, not one that I'm aware of. Na hili ni jambo kubwa kidogo, kwa sababu kwanza kwenye society ya Tanzania magonjwa ya akili ama afya ya akili kwa ujumla wake sio kitu kinachokuwa kipaumbele. Kuna watu wengi sana wanatembea wanaumwa, wana afya ya akili, wana changamoto moja ama nyingine afya ya akili, lakini hakuna mtu anayejali wala mtu ambaye anahisi ni watu ambao wanaumwa. Kwa hivyo hatuna utaratibu wa kwenda kutafuta msaada wa kupata pengine ushauri ama tiba ya afya ya akili ama hata kupimwa tu afya ya akili. Hakuna, kwa sababu kwanza kuna stigma that is associated na afya ya akili, unyanyapaa ambao unahusishwa na afya ya akili, yani chizi hilo, name calling, labeling, vitu kama hivyo, kwamba chizi hilo, chizi ni mgonjwa. Chizi, what's chizi? Chizi ni mgonjwa, huyu mtu anaumwa, anahitaji tiba. Sio kitu cha aibu, sio kitu cha fedheha, hakujitakia, anaumwa, anahitaji tiba, kama ni ushauri ili apate insight, kama ni tiba ambayo ni chemical kabisa, dawa tibiwe, chemical ziwe balanced, aweze kurudi kuendesha maisha yake vizuri. Ni jamii yetu ilivyokaa, kwamba tuchukulie afya ya akili kama ni changamoto ambazo zinatupata. Kwa hivyo kuna watu wengi sana tunakutana nao, tunaishi nao, tunawaona, wana matatizo ya afya ya akili, lakini kwanza wao wenyewe hawajijui, na hawajijui kwa sababu matatizo ya afya ya akili yanakufanya upoteze akili, yani upoteze insight, yani usiwe na uelewa kwamba naumwa, nafikiri naumwa. Wewe mwenyewe huelewi kwamba unaumwa. Lakini la pili, wanaotuzunguka sasa ambao pengine wangetona tumebadilika kutoka Michael tunayemjua kuwa Michael mwingine. Michael hapana, Michael ana changamoto. So this is not the balanced Michael ambaye tumemzoea. No, mwenzetu anahitaji tiba, labda anahitaji ushauri, labda anahitaji kuzungumza naye, tumuelewe ana nini kinachoendelea. Kama nilivyosema, mtu asipokuambia matatizo yake, utamwona yuko normal tu. Huwezi kujua kumbe ndani ana changamoto kwa kweli. Ndani humu kwenye moyo, kwenye kichwa, ana changamoto, ana mzigo wa matatizo. Lakini hatujui kwa sababu hatuambii, na sio kila mtu atakwambia, sio kila mtu ni extrovert. Yaani kwamba atakwambia ana nini kinachoendelea kwenye maisha yake. Kuna watu wengine wako so much introvert. They keep everything for themselves. Wana kila kitu ndani tu, hawazungumzi. Kwa hivyo, kwa sababu hizo, hakuna infrastructure ambayo inaweka utaratibu mzuri wa watu kwenda kutibiwa magonjwa ya akili. Na hiyo ni changamoto global, not specifically kwetu. Nasema global kwa maana ya nchi nzima. Yani ni changamoto tu kwenye jamii yetu. Kwa hivyo hata institutionally, kama ulivyouliza kwa hii structure ya kiserikali, labda kama sisi viongozi ama affluent people kwa ujumla wake, kwamba tunaenda kuseek medical attention kwenye afya zetu za akili, hakuna hiyo. Kwa hivyo kwa sisi ambao bahati nzuri sasa mimi ni medic, ninajua kwamba okay, nahitaji kubalance mambo yangu. Kwa hivyo that's why sometimes I go out, I dance, I enjoy muziki, na enjoy view ya bahari, na enjoy green belts kama hivi, na kumzika kila mwaka mara mbili ama mara tatu, kumzika kijijini, na kumzika shambani, na kumzika kwenye hifadhi, na kumzika beach, na kumzika kabisa off sim kule, na kumzika nakaa na familia na watoto, nafanya vitu vingine, I go training, na ratiba ya mazoezi kila siku, kwamba nibadilishe, na nikiwa kwenye mazoezi manake that's 2 to 3 hours off. Siongei na mtu,
unless kama ni partner wangu tunafanya mazoezi kama siku nimeenda na mke wangu tunafanya mazoezi ama na rafiki zangu ama na wasaidizi wangu tuko kwenye mazoezi tunapiga story tunatembea that's something else lakini hatuongei kazi hatuongei changamoto tunaongea story za kawaida maisha ya kawaida I go out with friends mtu mwingine anaweza kadhani ni vitu vya mzaha ama ni vitu vya kudharau hapana you have to have interest nje ya kazi lazima uwe na vitu tofauti unavyofanya nje ya kazi unaofanya kukuletea chakula mezani kwa hivyo mimi binafsi najua namna ya kubalance maisha yangu najua namna ya kubalance maisha yangu na familia yangu kwa hivyo watu wengi na hata watakaopata fursa ya kusikiliza hii podcast yetu wanapaswa kuangalia afya zao za akili kwanza wao wenyewe kuwa na tabia za kiafya kuanzia afya physical afya ya kimwili afya ya kijamii social health kwa maana ya namna wanavyointeract na watu wengine kwenye jamii yale mambo ya kufokea watu kutukana watu kusema watu vibaya kusengenya watu kuudhi watu kudharau watu ni afya ya kijamii social health lakini pia afya zao za akili wao wenyewe personally watu lazima waangalie afya hizo katika hizo perspectives tatu nilizozisema physical social and mental kwa hivyo ni lazima watu wajiangalie holistically wao kama wao wanafanyaje na kwenye afya kwa ujumla wake aspect ya afya kwa sababu afya ni mtaji ukiwa una afya nothing else moves kwa hivyo afya ni muhimu sana na bahati mbaya kwa afya ya akili kwa sababu it's neglected it's ignored haipewi nafasi kwa hivyo ni muhimu sana sisi kujiangalia wenyewe lakini pia kuangalia walio karibu yetu kila mmoja amwangalie mwenzake mwangalie rafiki yako mwangalie mwenza wako mwangalie ndugu yako relative friend ukiona amebadilika mu advise pata mental health advice pata ushauri kupimwa kuzungumza na wataalamu na inaweza ikamsaidia sana asiende kwenye extremes. Mheshimiwa mimi nataka nikukabe shati kwamba baada ya uchaguzi ukipita mambo yakienda vizuri ukarudi pale Dodoma sisi tunatitabidi tukufuate kuangalia namna gani naweza tuka champion policy kwa ajili ya swala mental health Tanzania kwa sababu ni tatizo kubwa sana na sisi of course yetu focus sisi zaidi tunazungumzia wanaume kwenye men the podcast lakini haimaanishi kwamba tutaweza kuignore kwa ujumla swala zima la mental health kwa sababu kuna gap kubwa sana tumegundua kati ya hawa watu wa kina Nadia wataalam na Watanzania ambao wanatakiwa pia huduma na wakina Nadia. Watanzania hawaelewi kuhusiana uwepo wa huduma lakini wao pia wakina Nadia ambao ni wataalam pia na wenyewe wanajaribu kufikiria mpaka namna gani naweza kuwafikia Watanzania walio wengi sana. Kwa kama kuna njia ambayo tunaweza tukafanya mazungumzo na wadau ambao mtakuwa kule Dodoma kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza tukajenga daraja hilo ili Watanzania waweze kujua umuhimu wa afya ya akili lakini pia waweze kuwafikia wataalam wanaotakiwa na wataalam pia waweze kutoa huduma kwa watu. Basi naomba uamini kwamba sitakuwa kwanza ambao tutakusumbua sana kwenye kuona namna gani ya kufika. Hii ni imebidi ni niliweke hili mapema tu kuonyesha kwamba na interest kwenye hilo. Other than that, Dr. asante sana. Asante sana na umetufumbua macho mengi sana kuhusiana na maisha kwenye public eye, maisha kwenye maisha ya umma. Unajua najaribu kufikiria hisi kwa ajili of course uko katika position ya kisiasa lakini najaribu kufikiria vile vile msanii kama Diamond, kama Alikiba, kama Harmonize, kama Mwanefe, kama Iwai, kama nani wote ambao kwenye macho ya jamii na wakina Feed Q na nani na ni kwa namna gani sisi tunawachukulia na ni kwa namna gani unajua kama ulivyosema mwanzo kwamba saa nyingine mimi nikimsema mheshimiwa akanijibu whether amenijibu vizuri or not kwanza ukinijibu vizuri nitakwambia mheshimiwa mbona umekechi umedaka hisia kwenye na mimi mtu anje ndio napata yaani ukikasirika mimi mimi nakufuatilia kwenye mtandao mimi nilikwambia ndio nafurahi kwa mbona kikasirika na sometimes it's not even constructive some nyingine tu naongea tu nipate retweets tupate retweets tupate likes watu watuone kwamba da ujamaa kamjibu mheshimiwa na nini bila kufikiria kwamba watu pia wenyewe wana maisha wana familia ni watu wana mioyo wana hisia kwaona kama Nadia alivyosema Watanzania ni wakarimu kwa hiyo turudi kule kidogo turudi kwenye utu kidogo na ujaribu kuona watu ambao kwenye public eye na wenyewe ni watu mheshimiwa thank you sana kwa kuwa nasi kwenye episode nyingine ya men the podcast remember kama unataka kutupata ni kwenye Twitter @menthepodcast na Instagram @menthepodcast lakini pia kama unataka kuwasiliana na Nadia ana contact
yake ya Twitter, ana akaunti yake Twitter na Instagram ambao ni mindmatterstz. Mindmatterstz, ukienda pale kwenye bio yake kuna link itakupeleka moja kwa moja kwenye website yake. Unaona sasa mpaka kwenda kwenye website, ndio maana watu wanaandika hawapati kwa kirahisi. Unaona, lakini aende kwenye website yake, itakupa njia zote za kuweza kuwasiliana naye. Till next time, mimi naitwa Michael Baruti. Nadi Ahmed was here with me. Dr. Hamis Kigongala, waziri wa maliasili na utalii, ndo alikuwa mgeni wetu wa leo. Special edition haijafanyika ofisini kwa Nadia, we are actually by the beach today. So yeah, thank you. Till next time, thank you for listening to Men, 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 the podcast. Men, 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 the podcast.